Katika kijiji cha DOJI, wilaya Lushoto, mkoa wa Tanga, ndipo yanapopatikana maporomoko ya maji ya kisasa yenye urefu kati ya mita 75 hadi 85. Kutokea jijini Dar es Salaam hadi kufika wilaya ya Lushoto ni mwendo wa takriban saa 7 kwa njia ya barabara. Na ili kufika kwenye kijiji cha DOJI yanakopatikana maporomoko ya maji kisasa, utakwenda hadi umbali wa kilomita 4 hivi ukitokea Lushoto mjini. Maporomoko ya maji kisasa yanaonekana vizuri kwa mtalii akiwa karibu, jambo ambalo litamlazimu mtalii kushuka bondeni kwa dakika kama 5 hivi, na hapo atafurahia kuona mandhari nzuri ya maporomoko ya maji yanayozungukwa na mashamba ya mazao mbalimbali katika eneo linalojulikana kama DOJI. Na uzuri wa sauti za maanguko ya maji, kuwepo kwa maua ya aina mbalimbali na wadudu kama vile vipepeo wenye rangi za kuvutia ulifanya eneo hili kuwa la kipekee. Wageni wanafurahia muonekano wa maporomoko ya maji kutokea juu, lakini pia kwa namna yanavyofichika kwenye kingo na miteremko mikali ya milima. Kadri unavyozidi kuyasogelea maporomoko ya maji, unavutiwa na mvumo wa sauti ya mtiririko wa maji yanayokwenda kwa kasi ya ajabu. Kwa mujibu wa wataalamu wa masuala mbalimbali ya mfumo wa maisha na saikolojia ya binadamu, wanabainisha wazi kwamba kutembelea maeneo ya maporomoko ya maji ni jambo lenye manufaa au faida mbalimbali, kama vile kupunguza msongo wa mawazo, kutuliza akili, kupumzisha mwili na kujiliwaza. Lakini pia kwa watafiti, wasomi na wadadisi wa mambo, maporomoko ya maji yanayopita katikati ya miamba inaweza kuwa ni eneo mojawapo la kufanyia uchunguzi, kujifunza au kulinganisha matokeo ya taarifa mbalimbali za masuala ya kijiolojia.
Unaweza kutembelea maporomoko ya maji kisasa muda wowote, lakini jioni inaweza kuwa ni wakati mzuri zaidi kufanya utalii wa mandhari. Kadri muda unavyokwenda, wakati unafurahia kuangalia maporomoko ya maji, utavutiwa kutazama jinsi jua linavyozama kwenye ukingo wa mlima uliopo upande wa pili. Miale ya jua yenye rangi mithili ya machungwa inaburudisha macho na kuongeza mvuto wa muonekano wa eneo lote la maporomoko ya maji. Mwangaza hafifu wa jua nyakati za jioni unapiga kwenye maporomoko ya maji kisasa na kutengeneza mchanganyiko wa rangi za kupendeza. Wilaya ya Lushoto mkoa wa Tanga, kama ilivyo kwa maeneo mengine nchini Tanzania, itaendelea kwa eneo la kuvutia watalii. Karibu Lushoto, karibu Tanzania.